unakwenda Masasi, unakwenda Songea, mashimo tupu, na ni kwa nchi nzima. Sasa tukisema haya, wanasema sisi ni tatizo. Vyama vya ushirika, na leo nataka nizungumze vizuri sana kuhusu kupe wanaoitwa vyama vya ushirika. Kupe. Sasa nyie watu wa kusini sio wafugaji, mimi Heche mfugaji. Sasa sijui kama mnajua kupe. Kupe anang'ang'ania ngozi ya kizungu wanaitwa tick. Sawa? Kupe nia kwenye ngozi ng'ombe. Na kupe hana adabu, hana akili. Kupe wote huwa wanaamini ng'ombe ni mali yake. Unanisikia shehe? Kupe anaamini ng'ombe ni mali. Kwa hiyo wewe unafuga ng'ombe, kupe anajiaminisha huyu ng'ombe mali yangu. Ananyonya damu pale. Unamswaga ng'ombe, unampeleka mnadani, kupe yuko pale anaamini ng'ombe wa kwake. Unamuuza, kupe yuko pale pale. Akichinjwa ng'ombe, akianikwa ngozi kwenye jua, damu ikiisha, kupe anafia pale. Vyama vya ushirika kule nilikokuwa jana kinaitwa Runali, hapa Chakwe kinaitwa Mamku. Ni kupe. Ni nini? Kwa ajili ya kuwanyonya nyie. Na nitawapa mfano. Hivi nyie watu wa Mtwara na kusini huku, kwa nini mnanyanyaswa sana? Kwa sababu pia elimu ya huku iliharibiwa tangu mwanzo na watu hawajapewa elimu. Lakini nyie cooperative union za hapa zimeanza sawa sawa na cooperative union zilizokuwa Kagera waliokuwa wanauza kahawa, cooperative union zilizokuwa Kilimanjaro na kaskazini mwa Tanzania. Leo Wachaga wamesoma sana kutokana na mazao yaliyokuwa yanatokana na kilimo chao, kahawa, kama mlivyo na korosho, kama mlivyo na ufuta. Lakini wao vyama vyao vya ushirika vilikuwa vikipata fedha, vinasomesha wataalamu wao, watoto wao wanawasomesha mpaka Ulaya. Ndio maana wamejaa serikalini, ukienda madaktari ni wao, na wahaya hivyo hivyo wasomi wengi. Nyie cooperative union zenu zinajenga guest house. Nasema uongo? Na hizo gesi zenyewe shehe ananiambia zimejaa chawa na kunguni. Sasa nyie mtaendeleaje? Nilikuwa naangalia zao la korosho. Nitazungumza baadaye kwa nini haya mambo yanahusiana na katiba. Na nyie mfanye nini? Kusini mwa Tanzania, kabla ya uhuru, kabla ya nini? Watu wa kusini walianza kukataa ukoloni. Walikataa kuonewa. Walikataa wazungu. Jana nilikuwa na Chingwea, na mimi ni mwalimu wa historia. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, Wajerumani waliposhindwa vita kuu ya pili ya dunia, Waingereza walipewa kuongoza koloni la Tanganyika. Wakati ule mwaka 1946, mwaka 47 Wajerumani wakaja, Waingereza waliopewa kuongoza koloni la Tanganyika wakawa wanahitaji mafuta yanayotokana na karanga, lakini wakawa wanahitaji karanga. Wakaamua kuja kulima karanga Tanganyika kwenye koloni lao. Wakaja miongoni mwa maeneo walipoweka kilimo chao cha karanga ni hapo wanaita na Chingwea, Farm 17. Wangapi mnajua Farm 17 pale? Wakaenda wakajenga na reli ikafika kule kwa ajili ya kuchukua karanga wapeleke kule. Sasa wakaja wakanalazimisha watu, kwa sababu wakati ule kulikuwa ni kulazimishwa, forced labor. Forced labor kwa Kiswahili tunasemaje katibu mkuu? Kiswahili sanifu nitasemaje? Kulazimishwa kufanya kazi kwa nguvu kwa mzungu. Cha pili, kulikuwa na kodi, taxation. Kodi ya kichwa ilikuwa inaitwa head tax. Kukawa na kodi ya nyumba inaitwa hat tax. Hati ni vile vinyumba vya msonge vinajengwa hivi na majani. Kwa hiyo ukiwa na kanyumba kamoja, Waafrika walikuwa wanajenga kanyumba, wewe unajenga kwa kwako. Uwezi kulala na mtoto wako wa kike nyumba moja, unamjengea na yeye. Mama yako kama unaishi naye unajenga. Kwa hiyo vyote vinapigwa kodi na mzungu.
wakawa wanachukua ardhi ya watu ili walime karanga. Ilikuwa inaitwa land alienation, lakini cha mwisho ilikuwa ni raw wages. Wale wanaofanya kazi wanalipwa kidogo kidogo. Watu wanachingwea wa Makonde wanalazimishwa pengine na wilaya ya Masasi hii wakalime kwa mzungu, wakafyeke mapori hektea milioni 12. Watu wanachingwea wakafanya kitu inaitwa passive resistance. Mzungu ana nguvu, ana jeshi, ana polisi kama alilonalo Samia Suluhu Hassan leo. Jeshi la mzungu wakati huo ilikuwa serikali kama hii ya kinyonyaji. Kwa tunafanya passive resistance. Wazungu wakaleta mbegu ya karanga kutoka Ulaya ikapandwe, watu wanachingwea wakakoka moto. Si umepewa we gunia moja la kwenda kupanda, unaenda kulala nalo nyumbani kwako, asubuhi amkia shambani, magunia yote yale wakachemsha. Tunaelewana? Zikaiva sawa sawa, alafu asubuhi mzungu amekusimamia, unapanda karanga imechemshwa. Mzungu akasubiri mvua msimu wa kwanza, msimu wa pili, karanga hazikuota, zilikuwa zimechemshwa. Kwa mzungu wakaenda bungeni wakajadili kwamba biashara hiyo ni kichaa, wakaamua kuondoka Nachingwea, na Nachingwea pale waling'oa mpaka reli. Kwa hiyo watu wa kusini leo mnaponyonywa kama wazungu walivyo wanyonyeni, mna sababu za kukataa unyonyaji, na nitaeleza kwa sababu. Kwa mfano, zao la korosho ni zao linaloongoza kwa kuingiza fedha nyingi katika nchi. Uongo kweli? Mwaka 1970 watu wa Vietnam, nchi ya Vietnam ambayo inaongoza kwa kuuza korosho nyingi, baadaye Ivory Coast na ya tatu Tanzania, walikuja kujifunza kilimo cha korosho Tanzania hapa mwaka 1970. Na wakati ule Mwalimu Nyerere aliendeleza viwanda korosho. Haya magara yote, hivi viwanda vyote baadaye vimegeuzwa kuwa magara ya vyama vya ushirika, vilikuwa viwanda, na nitaeleza kwa kina baadaye. Nasema uongo? Sikuna wazee hapa, si mnajua vilikuwa viwanda vile, baadaye vikageuzwa vimekuwa magara ya vyama vya ushirika ikiwemo MAMCO. Sasa kwenye zao la korosho, kulima unalima mwenyewe kweli au mnasaidiwa na serikali? Kuna siku mtendaji wa kata amekuja kama serikali akashika jembe shambani kwako? Huyu DC ameshawahi kuja? Katibu tawala, OCD, polisi? Unalima mwenyewe, unapanda mwenyewe, ukivuna tu kwanza anaweka mageti njiani, unalipa ushuru wa kwanza, unatoa mzigo shambani, baadaye mzigo wako unakabidhi kwa chama cha msingi. Chama cha msingi kinachukua mzigo wako, wanaanza kunyonya pale. Chama cha msingi kinaanza kufanya nini? Ukipeleka pale ukipeleka pale tu, ikiingia pale kila kilo moja, kuna gharama inaitwa gharama ya usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika, anakula 100 yako pale. Tayari ulishalipa ushuru getini, lakini na yeye anakula 100 hapa. Kuna kitu kinaitwa mtunza gara, anakula shilingi 37. Kuna kitu kinaitwa ukaguzi, wanakula shilingi 2. Hiyo ni kilo moja ya mkulima. Kuna kitu kinaitwa dhamana ya utunzaji mazao ghalani, shilingi 35. Usafirishaji 50. Gharama ya usimamizi mauzo shilingi 5. Usimamizi wilayani, yani kila sehemu wewe wanasimamia, shilingi 2. Vifungashio shilingi 20. Maendeleo ya zao shilingi 30. Huo ni upande mmoja. Hiyo imetoka